Okay. Kwanza kabisa mimi niko very happy to be part of this. It's very good kuona mwanamke mwenzako akifanya kitu kizuri kikubwa. And right now tuko tunatakiwa ku empower ourselves, women to women, we have to empower each other. And ndio maana hata nilivyoambia kwamba natakiwa kuja kwenye ufunguzi wa hili duka siku sita, nikasema kwamba huyu ni mwanamke mwenzangu, naenda kumwempower mwanamke mwenzangu. So I must say kwamba I congratulate Monica so much. Nampa hongera nyingi sana, duka ni zuri, lina vitu vizuri. Kwa hiyo nawashauri pia watu wote ambao wanapenda nyumba zao, wanapenda vitu vizuri, watu ambao wanajenga nyumba. Sasa hivi tunaenda kidigitali, hatuko tena na mambo ya kizamani. Hapa kuna vitu vya kisasa, as we can see, makochi ni mazuri, maurembo ya ndani, interior design ni nzuri. So nyumba za sasa hivi zote inabidi ziwe zina muonekano mzuri. So kwa wale ambao wanapenda nyumba zao na wanapenda muonekano mzuri katika vitu vyao, basi wasisite kuja Monica Furniture, kuja kujipatia vitu vizuri zaidi sana na kwa bei affordable na bei yani kama bure. So yeah, wambie, tell a friend to tell a friend, the only place kuja kwa Tanga hii kuja kupata furniture yako nzuri ni Monica Furniture. Okay. Mimi kama mimi personally waga napenda sana vitu vizuri. And just by the look of it, kuona just by first sight, ukiangalia tu, unaona ubora wa kwa kochi, unaona ubora wa vitu, the way it's durable, quality yake iko intact. So yeah, kwa hiyo wasisite, mimi naambia tu watu, wasisite, waje kwa wingi, vitu vizuri, nimeviona mwenyewe kwa macho yangu. Kwa hiyo I'm just recommending kwamba waje hapa, wajitokeze kwa wingi, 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 hawatakuwa disappointed. Mimi nasema kwa wafanyabiashara kama Monica ambao wamejitokeza wanauza vitu vizuri na kwa bei nzuri ambayo iko reasonable, it's good kwa watu ambao pia hawawezi ku, unajua kuna watu wanakuwa wanadhana ile ya kusema kwamba ukitaka kitu kizuri utapata kwa bei kubwa au it's going to be expensive, sitoweza ku afford. Lakini kwa hapa naona kwamba kuna kitu ambacho yani unaweza ukaja na laki moja yako usikose kutoka na kitu. Kwa hiyo I'm so sure this is going to be ni kitu kizuri kwa wale ambaye wanadhani wanaweka dhana kwenye akili yao kwamba hawawezi kuafford vitu vizuri. Humu ndani vitu viko vizuri na viko affordable. So like I said, yani just tell a friend waje hapo wajionee wenyewe. Kwa hiyo hivyo. Jamani, kwa msalamu.